Chupe. Sabe cuando tus complicado. Na mini zitazama tu. Labda kama ni yako ya soda. Sasa nafikiri zitazama. Kwenye mpango wangu. Na kuamini. Sasa vipi? Naenda kufunganishia chana. Hey, come on. I'm going to go to the school.
vipi? Yaani unyeshtuki. Yaani wao mda wote wananiita hapo na nikuzungumzia mda kusema kitu cha ajabu kama hiki. Pesa zangu nimeamini ya wahenga, nikikushinda jenga kibanda.